Shabana FC beat Kenyan Premier League side AFC Leopards 1-0 at the Gusii Stadium to win the 2020 Mashujaa Cup. And as Yoshua Mako reports, Ingwe and Shabana are currently preparing for the 2020-21 football season. Fred Moses scored the only goal in the 34th minute. Mechi imekuwa sawa. Juu hata coach wa FC naye alikuwa anajaribu kuangalia vijana wake juu next wanacheza KPL na mimi nacheza NSL. Kwa hivyo nimekaa na timu kwa hiyo wiki moja nimekaa na wao. Nilikuwa najaribu kuangalia leo nione juu level nacheza na FC ni tofauti. Mimi niko NSL na wale wako KPL. Kwa hivyo sasa kushinda FC ni morale kwa vijana. Sasa na hiyo inakuwa motivation pia kwa ofisi. Ningeomba ofisi penye wako sahi waamke. Juu leo hakuna mchezaji nimetumia kutoka nje. Wote ni maloko wenye nimetumia. Na kwa kweli imekuwa ni mechi nzito. Shabana nao pia wameonyesha mchezo mzuri kabisa, timu nzuri kabisa. Kapata lile goli lao na imekuwa ni vigumu sana kwetu kuliregesha lile goli, lakini nafikiri muhimu kabisa ni kwamba tumeona vitu mbili tatu ambazo tunafaa kufanyia kazi zaidi. Kwa hivyo tuna bahati kubwa sana kwamba tutakuwa tunaelekea kule Iten, tuna kama siku 10 kule ya kuweza kufanya mazoezi, turekebishe mambo ambayo tumeona na pia tuongeze zaidi. Yeshoma Kori, NTV Sport, Gusii Stadium, Kisii County.